moi une taille de la table. Il s'agit de lui faire le bois, puis même un an de vie. Mais là, la Kenya City a l'école. Ma commission a voulu le faire. Yes. Madame Anderito, pour sa guille au fiam, maman Anderito. Mheshimiwa makamishna wa IBC, viongozi wenzangu, mwenyekiti Nisati, naibu mwenyekiti Jimmy Kuria, waungwana wastahiki viongozi wa vyama vya kisiasa. Mimi yangu kwanza leo ni Ijumaa. Ijumaa ni kama siku ya Jumapili kwa kanisa kwa Waislamu. Naangalia Wasomali hata pia kuaga hawana. Marijani ameondoka, hakuniambia kuna Ijumaa. Yule Msomali mwingine alikuwa na kofia pale, naye ameondoka pia, hakusema kama kuna Ijumaa. So, this type of things, lakini ala kuli hali, sisi Ghana tulikuwa na mkutano mzuri sana, na fikra ya vyama na matatizo yetu yako katika mikono ya washira. You can never respond na tumbo tupu kwa maneno waliozungumza washira. Mimi naomba hivi, kwanza mtupe ruhusa